Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo. Kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Dr. Oburu Odinga ameomba shilingi bilioni 15 ili kumpigia William Ruto kampeni kote nchini, aswa sehemu ambazo chama cha ODM kiko na ushawishi. Kumbuka kwamba vijana hawana kazi, lakini William Ruto anampea Oburu Odinga shilingi bilioni 15, 15 billion ili kupigia William Ruto kampeni. Hizi ni taarifa ambazo nimeweza kupokea kutoka Ikulu. Kwa hivyo ninaomba urelax, nikueleze jinsi ambavyo wanataka kutumia hizi bilioni 15. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele. Tunaelezwa kwamba hizi bilioni 15 ambazo amewasilisha bajeti Ikulu, anataka zikuje kugharamia shughuli kuu ambazo chama kinapanga kutekeleza mwaka huu, mwaka 2026, ili kuimarisha makubaliano ya kabla ya uchaguzi na chama cha UDA cha Rais William Ruto. Ninajua kanda hii itachukua muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho utajifunza, jinsi ambavyo Oburu ameomba shilingi bilioni 15 na jinsi ambavyo anataka kuzitumia na kuzichafua. Sasa Oburu akieleza sababu ya bajeti hiyo kubwa ambayo ameomba ya shilingi bilioni 15, amesema kwamba analenga kumtangaza William Ruto katika ngome za jadi za chama hicho cha ODM pamoja na maeneo ya ushindani mkali kwa lengo la kuhakikisha muungano huo unashinda uchaguzi mwaka ujao, mwaka 2027. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hivyo Oburu amesema kwamba hizo shilingi bilioni 15 ameomba ni kumtangaza William Ruto na kuhakikisha kwamba muungano ambao wanaenda kuunda na William Ruto kati ya chama cha UDA na chama cha ODM, muungano wao unashinda uchaguzi. Oburu ameomba 15 billion na hatujajua bajeti ya serikali nao ni ngapi. Sikiliza. Sasa ODM wanapanga kukodisha helikopta. Sasa sikiliza jinsi ambavyo wanataka kutumia hizo shilingi bilioni 15. Wanapanga kukodisha helikopta ambazo zitawatembeza viongozi kote nchini, kina Gladys Wanga, kina Oburu. Wanalenga vile kukodisha malori, mabasi, magari yenye nembo, mitambo ya sauti, pamoja na kuwahifadhi maafisa wa chama cha ODM, wafanyakazi na wageni katika hoteli za kifahari kote nchini wakati wa ziara na kutangaza muungano wao wa ODM na UDA. Jumla ya shilingi bilioni 3 zitagharamia zoezi hilo. Sasa wameanza kumeza hizi pesa, shilingi bilioni 15 ambazo wameomba. Wamesema sasa kati ya hizo shilingi bilioni 15, bilioni 3 zitatumika kukodisha mahelikopta, kukodisha malori, kukodisha mabasi, kukodisha magari, kukodisha nembo za chama cha ODM, kukodisha mitambo ya sauti pamoja na kuwahifadhi. Yani akina Oburu wakisafiri, tuseme kama ni kwenda Mombasa,
mahala ambapo watakuwa nalala, kukunywa juisi, wanajivinjari. Hizo pesa ndizo zitakuwa zinagharamia. Sasa wameweka bajeti ya shilingi bilioni 3. Hizi ndege ambazo utakuwa unaona zikitembea magari, shilingi bilioni 3. Vile vile chama hicho cha ODM kinachoongozwa na Oburu Odinga kinapanga kuajiri maafisa wa usalama polisi, wakiwemo maafisa wa zamani kutoka vitengo maalum vya usalama kuwalinda viongozi na wageni wao katika ziara hizo za kitaifa. Zoezi hilo linakadiriwa kugharimu takriban ya shilingi bilioni 1. Msishangae nimetoa wapi hizi taarifa. Mimi niko na vyanzo vyangu vya habari. Sasa huyu ananieleza hivi, Oburu kwa hizo 15 bilioni ambazo ameomba, bilioni 1 anataka kuzitumia kuajiri maafisa wa polisi wale ambao wamestaafu kutoka KDF, kutoka JSU, kutoka Reke Squad na vingine vikosi vya usalama. Wanataka waajiri ili kuhakikisha kwamba wanatoa usalama kwa viongozi na wageni wake kipindi ambapo watakuwa wanatembea kote nchini kuelekea sehemu mbalimbali kwenda kutangaza, sasa ni vizuri kufanya kazi na William Ruto kuliko kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Kuajiri maafisa wa polisi peke yake watatumia shilingi bilioni 1. Mnashangaa? Kabla tujasonga mbele, wapenzi watazamaji, mko na kazi? Imagine hatuna kazi, lakini sikia jinsi ambavyo hizo pesa zimepangiwa kutumika. Sasa tunaelezwa kwamba bajeti hiyo kubwa imeidhinishwa naye Oburu Odinga ambaye ni party leader, mwenyekiti wa chama cha kitaifa, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM Gladys Wanga, naibu kiongozi wa chama ambaye vilevile ni gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sherif, pamoja na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati anayeshikilia nafasi ya naibu kiongozi wa chama. Wengine waliopitisha bajeti hiyo nono ya 15 billion ni Catherine Omanyo aliyeteuliwa hivi majuzi kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna, pamoja na Junet Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa kampeni. Yule Junet mwenye alikula pesa za agents, sasa tena wameweza kupiga hesabu jinsi ambavyo watakuwa wanapata pesa zingine. Yaani ukiona akina Oburu unajua kwamba hawa ndio wamekubali kwamba Zakaya azidi kutunyoa ili mradi tu wapate pesa za kupigia William Ruto kampeni kote nchini. Sasa tunaelezwa viongozi wakuu ambao hawakuhusishwa katika upangaji wa bajeti hiyo kubwa ni Godfrey Osotsi ambaye ni naibu kiongozi wa chama, pamoja na Sifuna ambaye ni katibu mkuu ambaye sasa hivi wanataka kumuondoa, mahakama imeweza kumzuia kidogo, pamoja na mweka hazina Timothy Bosire. Hao hawakuweza kuhusishwa kwenye upangaji huo wa hela hizo kubwa. Naomba utege sikio ndi uweze kuyasikiliza haya maajabu. Sasa ninaelezwa hivi mpenzi mtazamaji, ili niweze kuwaeleza. Oburu katika jitihada za kutafuta hizo fedha shilingi bilioni 15 ili kumpigia William Ruto kampeni katika ngome za chama cha ODM, ameshirikiana na kundi la wafanyabiashara wenye asili ya Kisomali linaloongozwa na mwana wa kambo wa Raila Odinga, Stephen Okech Salah. Yaani yule mwenye anatuhumiwa kwamba yeye ni mwana wa kambo, adopted son. Si Okech Salah anajiita kwamba yeye ni adopted son wa Raila Odinga. Sasa wameweza kushirikiana na Oburu ili kuweza kutafuta hizo pesa kutoka kwa William Ruto. Sasa Okech Salah yuko na majina matatu. Yaani yuko na majina zaidi ya 6. Kitambulisho cha kwanza anajiita Stephen Okech Salah. Alafu kitambulisho cha pili anajiita
Abdinur Okech Salah, na tunaelezwa kwamba yupo na asili ya Kisomali, na watashirikiana naye gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir Sherif ili kukiweka chama cha ODM kwenye rehani kwa Ruto ili kupata hizo shilingi bilioni 15. They are going to lease ODM party to Ruto so that ODM can get 15 billion from President Ruto. Sasa inasemekana kwamba kundi hilo limeshawishi Oburu, Wanga, Arati, Omanyo kuunga mkono msimamo wa Ikulu. Msimamo wa Ikulu unajua ni gani? Tutam. Sasa hao wenye wameenda kuomba pesa wameambia akina Arati, akina Wanga, akina Oburu lazima mkubali kwamba William Ruto ni tutam ndiposa muweze kupewa hizo shilingi bilioni 15. Sasa sikiliza. Katika bajeti hiyo ya shilingi bilioni 15, ODM imeweza kutenga shilingi milioni 15 kwa ajili ya mkutano mkuu wa kitaifa wa wajumbe, ukipenda National Delegates Conference, NDC. Is it conference or convention? NDC, utakaofanyika Nairobi tarehe 27 Machi mwaka 2026, huku chama kikijiandaa kuweka mikakati kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka kesho. Kwa hivyo unaona ule mkutano wa NDC ambao utafanyika Nairobi tarehe 27 mwezi kesho, mwezi Machi, kuniradhi, Machi. Acha nikunywe maji kwanza ndio niongee basi. Unaona sasa huu mkutano wa NDC ambao umepangiwa kufanyika Nairobi mwezi Machi tarehe 27, yani hiyo siku peke yake wamepanga kutumia shilingi milioni 15. Cheso nenyune we. Eti hizo shilingi milioni 15 watatumia ili kuweza kuwakaribisha hawa wageni wao wajumbe wa chama cha ODM kutoka kote nchini. Sasa kamati kuu ya kitaifa, ukipenda NEC, iliamua kuitisha mkutano huo wakati wa kikao kilichofanyika Mombasa wiki iliyopita chini ya mwenyekiti wake Oburu Odinga, ambapo pia uamuzi wa kumvua Sifuna cheo uliafikiwa. Naomba usikilize hapa mpaka wameweza kutaja Uhuru Kenyatta. Hizi taarifa nimeweza kupewa kutoka Ikulu kwake Ruto. Naelezwa hivi. Katika taarifa walisema kwamba NEC ya chama cha ODM walisema kwamba watajadili mwelekeo wa mkakati wa chama kuridhia maamuzi muhimu yaliyofanywa na vyombo vya chama na kukiandaa ODM kwa mashindano yajayo ya kisiasa. Sasa sehemu ya shilingi bilioni hizo 15 ambazo wameitisha Ikulu zitatumika kugharamia usafiri na posho za wajumbe watakaoletwa kutoka kote nchini, na inadaiwa kila mjumbe kila mjumbe atapokea shilingi 15,000 kama posho, huku gharama ya malazi, chakula zikilipwa na chama. Sasa unaona zile shilingi milioni 15 ambazo nilikuambia kwamba watatumia siku ya NDC Nairobi, ndizo hizi sasa. Watazitumia kugharamia usafiri wa wajumbe wa chama cha ODM kutoka kote nchini, iwe kutoka Kisii, Mombasa, Kisumu. Hizo milioni 15 zitatumika. Mahala ambapo wataenda kulala zitatumika. Kitu ambacho watakula, ile msosi, watakula ngege,
wakikula matoke, wakikula maembe, wakikula nduma, hizo shilingi milioni 15 ndizo zitalipa. Wakikunywa murusik, acha mini murusik by the way, wakikunywa murusik, hizo pesa ndizo zitalipa. Sasa inasemekana fedha hizo kubwa zimeweza kutengwa ili kuzuia. Naomba usikilize hapo mpenzi mtazamaji. Ni wangapi ambao mnanisikiliza by the way mpaka hapa? Nyoosheni mikono. Sasa ninaambiwa bwana Ezra, hizo fedha kubwa shilingi bilioni 15 ambazo wameitisha zimetengwa ili kuzuia jaribio lolote la rais wa zamani Uhuru Kenyatta kutumia Sifuna, binti ya Raila Odinga, Winnie Odinga, pamoja naye Osotsi na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kushawishi wajumbe wakatae azimio la kumuunga mkono Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hivyo wanamuogopa Uhuru Kenyatta. Wanaeleza William Ruto sababu ya wao kuweza kuitisha hizo shilingi bilioni 15, wanataka kutumia part of that money kuweza kuwaonga wajumbe delegates wa chama cha ODM watakaofika Nairobi ili wasikubali Uhuru Kenyatta kuinfiltrate. Yani wasikubali Uhuru Kenyatta kuingilia mkutano wao, kuwakataza wajumbe wasikubali kumuunga William Ruto mkono. Yani eti kwamba eti fedha hizo zimetengwa ili kuzuia jaribio lolote la rais wa zamani Uhuru Kenyatta kutumia Sifuna, binti ya Raila Winnie Odinga, Osotsi, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kushawishi wajumbe wakataa azimio la kumuunga mkono William Ruto. Yani wanatafuta kila sababu ya kukula pesa. Wacha wakule bana. Sisi tukiwa tunaendelea kuteseka. Alafu wakipigiwa kelele hapa nje wanaanza kusema Gachagua ndiye amelipa wananchi. Sijui akina Matiang'i. Kipindi ambapo wananyonya pesa za wananchi kiasi hichi. Watazamaji wangu, kipindi ambapo wananyonya pesa kiasi hichi. Unajua Sifuna, binti ya Raila Winnie, tukuje Babu Owino, tukuje Osotsi, tukuje mtu mwenye anaitwa Babu, wamekataa kumuunga William Ruto. Sasa wanasema kwamba watatumia hizo pesa kuweza kuhakikisha kwamba Uhuru Kenyatta hataweza kutumia kina Sifuna kukataa ODM isimuunge William Ruto mkono. Sasa tunaelezwa hivi, tayari kuna shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi ndani ya chama akiwemo Sifuna, Babu Owino, Winnie, wakitaka kuitishwa kwa haraka kwa mkutano huo kushughulikia masuala ya uongozi, utawala na miongoni mwa kisiasa. Hivi karibuni Winnie alieleza wasiwasi kuhusu jinsi mchakato wa mpito wa uongozi wa ODM ulivyoshughulikiwa baada ya kifo cha baba yake mzazi Raila Odinga, akidai kuwa baadhi ya wanachama walitengwa na maamuzi muhimu kufanywa kinyume na katiba ya chama, mahala ambapo waliweza kumchagua Oburu Odinga bila ya hata Winnie Odinga kuhusishwa. Naomba usikilize hapa. Naomba tega sikio lako ndio maana niliwaambia kwamba hii kanda itachukua wakati, lakini naomba muweze kuyasikiliza haya kwa sababu hizi taarifa ni za muhimu. Tunaelezwa kwamba zaidi ya hayo, takriban ya shilingi milioni 300 million zitatumika kwa misafara ya kuhamasisha NDC kote nchini. Yaani venye Jumamosi watakuwa Siaya wakizungumza kwamba tarehe 27 Machi tupatane Nairobi kwenye mkutano mkubwa wa chama, basi shilingi milioni 300 zimetumika. Vile tunaelezwa kwamba mabango makubwa yenye picha za Ruto pamoja na Oburu, yani William Ruto na Oburu watapigwa picha pamoja. Mabango makubwa yenye picha za Ruto na Oburu
kila mmoja akiwa amevalia kofia yenye rangi za chama chake, yatawekwa katika miji mikuu nchini kote, zoezi linalokadiriwa kugharamia takriban ya shilingi bilioni 1. Kwa hivyo ODM anasema kwamba kama ni Kisii wataweka bango moja kubwa, billboard, ambayo iko na picha ya Oburu pamoja na William Ruto. Wakiweka Nairobi, wataweka Kisumu, wataweka Kericho, wataweka kila mji wa taifa hili, na wanasema kwamba zoezi hilo litagharimu shilingi bilioni 1. Hey, watu wanakula vinono bana, na huu ni ushuru wa wananchi. Sikiliza, naomba tuendelee. Iwapo utanisikiliza mpaka mwisho, basi utaelewa jinsi ambavyo pesa zetu zinatumika vibaya. Sasa kwa mujibu wa bajeti hiyo ya shilingi bilioni 15 ambazo Oburu anataka, shilingi bilioni 5 zimetengwa kwa ziara za Linda Ground katika kaunti mbalimbali nchini, ambapo Oburu ataziongoza kama kiongozi wa chama katika mpango huo. Unaona hii mikutano ambayo Oburu anaendeleza hapa nchini na Gladys Wanga, sijui ni ODM Linda Ground, wameweka kando shilingi bilioni 5 watakuwa wanatumia. Watu wanakula vizuri bwana. Watu wanakula vizuri. Wanaelezana kwamba hizo pesa wakizipata bilioni 5 zitakuwa zinatumika kuweza kutraverse, yani kutembea kote nchini, kama ni kwenda Kisii, wanatumia hizo pesa na wameweka shilingi bilioni 5 hii. Yani shilingi bilioni 5. Alafu nimeona ng'ombe nyingine yenye inaitwa Faruk Kibet akitusi Uhuru Kenyatta, sijui Uhuru Kenyatta eti ameweza kupea vyama vya upinzani pesa viweze kumkataa William Ruto na kukampeni against William Ruto. Na hizi pesa zenye sasa William Ruto amepea ODM shilingi bilioni 15 ili kumkampenia, mbona Faruk Kibet hajaweza kulia? Sasa tunaelezwa hivi, Linda Ground tuliona kwamba ilianzia magharibi mwa Kenya, ni sehemu ya mkakati wa chama kushirikiana na wanachama wa mashinani, wakati mjadala wa ndani ukiendelea kuhusu mwelekeo wa chama cha ODM, iwapo watamsapoti Ruto au watakataa. Sasa ninaelezwa hivi, kuna mambo mengine nataka kukwepa kidogo. Sasa tunaelezwa kwamba uzinduzi huo wa Linda Ground ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa chama cha Gladys Wanga, ukilenga kuimarisha ushirikiano wa mashinani, kuongoza wanachama na kujumuisha sauti za wananchi katika maamuzi ya chama. Sasa ninaelezwa hivi, kwa mujibu wa bajeti hiyo, viongozi waliochaguliwa katika tiketi ya chama cha ODM watakao hudhuria mikutano hiyo watalipwa posho ya shilingi milioni 1 kila mwezi. Sasa wale viongozi ambao watakuwa wanafika kwa hii mikutano ya Linda Ground, mahala ambapo unaona akina Wanga, akina Arati, akina Abdul Somad Sherif, akina Oburu Odinga, akina Catherine Omanyo, akina Esther Passaris na viongozi wengine, viongozi wale wote ambao watafika kwenye mkutano watakuwa wanalipwa shilingi milioni 1 kila mwezi, na inajumulisha wale ambao watalipwa shilingi milioni 1 ni magavana, wabunge pamoja na maseneta. Hao watalipwa shilingi milioni 1 kila mwezi. Wabunge, magavana na maseneta. Akina Sam Atandi ukiwaona kwenye mikutano wakipiga kelele wakisema kwamba Sifuna kwenda. Kwa hivyo wanapiga kelele ili kuweza kupokea shilingi milioni 1 kila mwezi kwa kusema tu tutasupport William Ruto. Alafu MCAs, wawakilishi wa ward MCAs watapokea shilingi 1300 kila mwezi.
akina Robert Alai wakienda kwenye hii mikutano wakisema kwamba sisi kama ODM tutaunga William Ruto mkono, alafu akina Sifuna kwendeni kabisa, mwende muune chama chenu, watalipwa shilingi 300,000 kila mwezi. Yaani watu wanapokea tu pesa kwa kupiga kelele na kusema kwamba Ruto tutamu. Basi si Kenya iko na pesa? Alafu utasikia William Ruto akituambia kwamba Uhuru Kenyatta alitumia pesa vibaya, hakuunda Kenya, kumbe ushuru ambao tuliongezewa akakusanya pesa ambazo wataenda kupigia kampeni. Sasa tunaelezwa kwamba chama hicho cha ODM kitatumia fedha hizo kukodi kumbi, kuchapisha fulana za ODM na kulipia mahudhurio ya washiriki. Sasa Ezra, mimi nikienda kwenye mikutano ya ODM nitalipwa pesa. Nitapewa pesa kwanza ndio nifike, ndio niingie ndani kuwasikiliza. Na tayari kwenye budget ambao waliwasilisha Ikulu wameandika hivyo kwamba wale washiriki ambao watahudhuria kwenye mikutano watalipwa, watapewa t-shirt, hizo zimewekwa kwenye budget. Tents wataabiri pamoja na mambo mengine. Pia sasa sikiliza, kwa hizo shilingi bilioni 15 nataka niweze kukupea breakdown. ODM wamepanga mashindano ya michezo katika kaunti mbalimbali ambapo timu zitakazoshiriki zitalipwa shilingi milioni 5 na washindi watapokea shilingi milioni 10. Sasa unajua hili halijaweza kutendeka, lakini litatendeka very soon, na mtanikumbuka kwa hii video. Utaona kuna mipira, sijui ni ODM Cup, utaiona sijui ni Nairobi, sijui ni timu kutoka Kisii, timu kutoka Kisumu, timu kutoka Kericho, watakuwa wanashiriki kwenye hiyo michezo. Na wameweka kwamba wale ambao watashinda watapewa shilingi milioni 10 na wale ambao watashiriki lakini hawatashinda watapewa shilingi milioni 5. Aidha, chama hicho cha ODM kimepanga kutumia fedha hizo kutoa pikipiki, vifaa vya saluni, vifaa vya kinyozi na bidhaa nyingine zenye nembo ya chama cha ODM kwa vijana wafuasi kote nchini. Sijui kama unanielewa. Hizo pesa wamepanga sasa watakuja kununua mapikipiki za bure, waseme kwamba ni empowerment, wapeane kuelekea kwa Wakenya. Alafu watanunua vifaa vya saluni, kina mama wale ambao wanasukwa watakuwa wanapewa vifaa vya bure, ili lengo lao ni kupigia ODM kampeni na kuzima Sifuna. Sasa tunaelezwa hivi, majukwaa hayo yatatumika kupanua muundo wa chama katika ngazi za kaunti na maeneo bunge, huku kikidumisha mawasiliano ya karibu na wanachama wakati mjadala ukiendelea kuhusu mwelekeo wa chama cha ODM. Mayo, pesa zinatumika vibaya. Tunaelezwa kwamba uamuzi wa Oburu kuongoza binafsi ziara za Linda Ground umechochewa na mjadala unaoendelea kuhusu iwapo chama kiendelee kumuunga mkono William Ruto au kitoe mgombea wake wa uraisi au kitafute miungano mipya na viongozi wa upinzani. Sasa fedha hizo nyingine zilizotengwa kwa shughuli fedha nyingi zilizotengwa kwa shughuli ya Linda Ground zinadaiwa kuwa ni mkakati wa kukabiliana na ziara ya Linda Mwananchi zinazoongozwa naye Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na viongozi wengine kama vile James Orengo, Caleb Hamisi, Anthony Kibagendi na wengine wanaoonekana kuwa waasi. Ziara hizo zilianza Busia Jumapili wiki moja ambayo imepita. Sasa Oburu anaambia William Ruto kwamba hizi pesa unajua tumeweza kuziweka nyingi ili tuweze kuzima akina Sifuna. Sikiliza hapo penye anasema kwamba umati mkubwa uliojitokeza katika ziara ya Linda Ground ama Linda Mwananchi, mkutano ulioongozwa na Sifuna upande wa Busia pamoja na Kitengela, ulitoa onyo
kwa kundi la Oburu kwamba bila kutumia mamilioni ya fedha kuwashawishi wananchi kuunga mkono msimamo wao wa kuunga William Ruto mkono, wanaweza kushindwa kisiasa. Kwa hivyo Oburu ameweza kuambia William Ruto kwamba jinsi ambavyo Sifuna amekuja mbio, tusipotumia pesa, sioni kama tutabaki na wananchi ambao watakuwa wanatuunga mkono. Naendelea kuelezwa hivi huku, msishangae ni nini hicho ambacho kinalia mpenzi mtazamaji. Ni stima imeweza kupotea, lakini kuna mtambo wetu kwenye studio yetu ambao uko na backup ya stima. Stima ikienda, mnaelewa hiyo kitu, inaitwa CPU. Sasa kwa mujibu wa bajeti, takriban ya shilingi milioni 500 zimetengwa kuwalipa wanablogu ili kuendeleza ushirikiano wa ODM na UDA pamoja na kupunguza nguvu za harakati za upinzani mwa wananchi. Bloggers hivi karibuni watanunuliwa. YouTubers ambao ni bloggers ambao utaona wakiendelea kumtangaza, sasa ni vizuri tuende tumchague William Ruto, ni vizuri tukubali Oburu Odinga kama party leader wa chama cha ODM. Hao watakuwa wamelipwa na tayari shilingi milioni 500 zimewekwa kando kama bajeti yao. Sasa tunaelezwa hivi, wanablogu hao wataandamana na viongozi wa chama cha ODM katika ziara za Linda Ground na kupakia picha za mikutano hiyo. Iwapo mahudhurio yatakuwa hafifu, wanadaiwa kuhariri picha za matukio ya zamani na kuzisambaza kama za sasa. Kila mwanablogu atalipwa shilingi 50,000 kwa kila tukio, huku usafiri, chakula na malazi vikigharamiwa na chama. Unaona sasa, mfano tuseme siku ya Jumamosi Oburu atakuwa upande wa Siaya. There are some selected bloggers ambao tayari wamekwisha lipwa, wenye utaona wakipeperusha matangazo na video za akina Oburu. Hao wamelipwa, wameingia kwenye payroll. Watapelekwa waende wapige picha ili wasambaze mitandaoni na kusambaza video jinsi ambavyo mkutano wa Linda Ground utakuwa unaendelea. Na iwapo mkutano ule utakuwa na watu wachache ambao wameweza kufika, basi hao bloggers wataphotoshop picha kutumia AI kuonyesha kwamba wananchi wengi walifika kwenye mkutano na kupakia online ili kutuma perception kwamba ODM bado ipo na ushawishi kwenye ground. Unanielewa mpaka hapo? Kuna mambo mengine nataka kurukaruka hapa hivi kwa sababu ya masaa. Sasa tunaelezwa kwamba pia Oburu Odinga ameeleza kwamba shilingi milioni 500 zitatumika kufungua afisi za chama cha ODM katika kaunti 30 na maeneo bunge 180 ambako chama kina uungwaji mkono mkubwa. Fedha hizo zitatumika kulipa wafanyakazi na kugharamia shughuli nyingine za kiutawala. Chama hicho pia kinapanga kutumia hizo shilingi bilioni 15, takriban ya shilingi milioni 1 kutoka kwa hizo shilingi bilioni 15 kwa kampeni ya vyombo vya habari, magazeti, redio, televisheni na mitandao ya kijamii kidijitali. Utakuwa unaona kama hizi televisheni kubwa kubwa hapa nchini watakuwa wanapewa nafasi ya kutangaza kwamba chama cha ODM siku ya Jumamosi watakuwa na mkutano mkubwa upande wa Siaya. Kwa hivyo wananchi, mnaomba muweze kufika pale, muweze kusikiliza kila ambacho ODM watakuwa wanasema. Watakuwa wamelipa ili redio, televisheni pamoja na mitandao ya kidijitali matangazo yao yaweze kurushwa pale moja kwa moja. Vile tunaelezwa kwamba Oburu vile amepanga kwamba chama hicho kitatumia shilingi bilioni 3 kwa magavana, maseneta, wabunge pamoja na MCAs wanaounga mkono serikali ya mseto, broad based government, na makubaliano ya kabla ya uchaguzi
kati ya ODM na UDA. Hizo shilingi bilioni 3 zitatumika kufanya nini? Viongozi hao wanatarajiwa kutumia hizo fedha ili kuzunguka maeneo yao ya uchaguzi, kutoa michango mikubwa na minono katika harambee za kuimarisha ajenda ya chama. Sasa wale wabunge na magavana ambao wanaunga hii serikali ya broad based government watapewa pesa. Wale wabunge magavana kutoka kwa chama cha ODM watapewa pesa ili watakapokuwa enda mashinani, kama kuna mchango wa mtoto mwenye anapaswa kwenda shule, wanatoa pesa. Alafu wanasema kwamba mimi kama kiongozi wa chama cha ODM sitaweza kutoka kwa chama cha ODM eti nifuate viongozi wa upinzani. Tunapaswa kuunga mkono chama cha ODM. Wamesema kwamba hizo pesa zitatumika kutoka hapo. Kwa hivyo mkianza kuona sarakasi kama hizo, mimi nimekwisha waambia. Sasa viongozi hao wanatarajiwa kutumia fedha hizo kuzunguka maeneo yao ya uchaguzi, kutumia michango mikubwa katika harambee na kuimarisha ajenda ya chama. Kundi la Sifuna linaweza kuwa Linda Mwananchi na ni dhamira ya kuweka maslahi ya wapiga kura wa kawaida mbele ya siasa ya wasomi. Sasa tunaelezwa kwamba kwa mujibu wa bajeti, Oburu vilevile amepanga kutoa mpango wa shilingi bilioni 2 kusaidia kesi za watu wenye mahitaji maalumu, wale ambao ni maskini wenye hawana chochote. Watakuwa wanapita wanawauliza mnataka nini? Hauna unga, wanawapea. Kama leo nimeona Nairobi walikuwa wanapeana unga na sukari, part of the agenda. Vilevile watakuwa wanalipia wanafunzi karo, kugharamia matibabu ya kifamilia maskini na kusambaza chakula kwa kaya zisizojiweza. Simuliona leo walikuwa wanatoa chakula Nairobi, ama hamjaona? Hamjachunguza? Walikuwa wanapeana chakula leo siku ya Jumatano mwezi wa 2 tarehe 18. Walikuwa wanapeana chakula Nairobi. Na ni sehemu ya kampeni ya kujijenga upya chini ya kauli mbiu kwamba chungwa moja maisha bora. Sasa hiyo ni breakdown ya shilingi bilioni 15 ambazo Oburu ameweza kuomba kutoka kwa serikali ili kuweza kumpigia William Ruto kampeni. Wazo lako ni lipi? Sitaki niongeze mengi kwa sababu nimekula mambo mengi. Ninajua nimeweza kuwachokesha, lakini kanda hii niliweza kurisk kwa sababu ni nadra sana kuona mwananchi anatazama kanda mrefu. Niliweza kurisk ili niwaeleze jinsi ambavyo Oburu ameweza kuomba shilingi bilioni 15 kumtangaza William Ruto. Asante sana kwa kunisikiliza. Tupatane kwa kanda ijayo. Sijui kuna wazo lipi. Imagine Wakenya hawana kazi, lakini pesa zimeweza kuomba na Ruto atapeana ili aweze kushinda kura, ili apigiwe kampeni. Kwa hivyo mkiona kina wanga wanarukaruka juu ya magari, hizo ni hizo shilingi bilioni 15 wameomba. Kuna bloggers kutoka hapo hivi YouTube, kutoka Facebook ambao tayari wamekwisha nunuliwa, watakuwa wanasema kwamba ni heri tuchague William Ruto, tuachane na viongozi wa upinzani hawana agenda. I think mnawajua hao bloggers. Uzuri mimi nipo upande wa upinzani mpaka dakika ya mwisho. Nyinyi kama mtapewa pesa, nyinyi pewa. Mtanipata tu hapa. Mtanipata tu, nipo na wananchi mpaka dakika ya mwisho. Asante sana. Sijui wazo lako ni lipi?